Vyama vya upinzani na waangalizi wa uchaguzi mkuu unaokuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameonya baadhi ya kasoro zinazoshuhudiwa zinatishia uhalali wa matokeo yatakayotangazwa. Miongoni mwa hizo ni kadi za wapiga kura zisizosomeka, kuzuiwa kwa ndege za baadhi ya wagombea wakati wa kampeni na kucheleweshwa kwa orodha kamili ya wapiga kura. Kwa miezi kadhaa, Tume Huru ya Uchaguzi ya Kongo imekuwa ikipuuza wakosoaji wanayoitumu kushindwa kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki kama ilivyowaahidi, hata wakati huu inapokiri kuwa inakabiliwa na changamoto za usafirishaji wa vifaa katika maandalizi yake. Wiki za mwisho za kampeni zimegubikwa na mivutano, ambapo wapinzani wa rais wa sasa Felix Tshisekedi wanalalamikia mazingira yasiyowaruhusu usawa kwa wagombea wote. Malalamiko yao yanahusisha shutuma kwamba serikali inataka ushindi kwa njia zozote, zikiwemo za udanganyifu, kama anavyolalama Moses Katumbi, mmoja wa wapinzani wakuu wa rais Felix Tshisekedi katika uchaguzi mkuu. Lakini kilicho hatari sio tu uhalali wa uchaguzi wenyewe, bali pia amani ya nchi, kwa sababu malumbano juu ya matokeo ya uchaguzi angalabu huishia katika vurugu nchini Kongo.